Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa, karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu. Ni juma la pili katika kipindi cha kawaida. Masomo yetu, somo la kwanza ni somo katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 aya 16 hadi 23. Lakini pia somo la pili ni somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 2 aya 18 hadi 22. Wazo kuu linasema utii ni bora kuliko sadaka. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Sauli anakataliwa kama mfalme kwa sababu hakumtii amri za Mungu. Amekataa neno la Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Samueli. Sauli hakutii sauti ya Mungu kupitia Samueli. Sauli alikuwa mbishi kutotii amri. Wewe umekuwa mbishi kiasi gani? Ndugu wapendwa, Mtakatifu Jerome anatuambia kwamba kutokujua Biblia takatifu ni kutokujua Kristo. Katika Biblia tunapata hekima ya Mungu na maarifa yake. Ndiyo maana wahenga wanasema God's wisdom is far beyond human understanding. Sauli alikosa hekima ya kimungu. Lakini pia katika somo la Injili, Kristo anatuonyesha kwamba akiwa upande wetu hatutashindwa katika kila jambo. Hatupaswi kuwa na njaa au na kiu kama Mungu yuko upande wetu. Zaburi ya wimbo wa katikati anatukumbusha kuwa yeye ambaye mwenendo wake hauna hatia nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Zaburi 50 aya ya 23. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya 8 aya 31 yanaendelea kutuambia kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Ndugu wapendwa, Zaburi 34 aya ya 10 yanatuambia kwamba wanasimba wanaweza kalala na njaa, lakini wale wanaomtumania Mungu watakula na kushiba kwa furaha. Sikiliza Mungu na njia zako zitanyooshwa. Ubaki salama.